Hakuna Matata. Karibuni sana. Leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kutumia Microsoft Word, Microsoft Word, Microsoft Office wengine wanaita, lakini ni Microsoft Word. Today naenda kufundisha Microsoft Word na mimi naivuta hapa mimi sasa hivi. Microsoft Word yangu hiyo hapo na hapo imeshafunguka kama unavyoona. Sasa kwa yule ambaye ni mgeni na hajui kwa nini Microsoft Word ipo kwenye kompyuta na kwa nini watu wanaitumia, nitaelezea kwa ufupi kidogo. Microsoft Word ni ipo ndani ya mkusanyiko wa kitu kimoja kinaitwa Microsoft Office. Microsoft walidesign hii kwa ajili ya kutatua matatizo madogo madogo ambayo watu wanakutana nayo katika changamoto za kila siku katika kuandaa taarifa tofauti tofauti ambazo unaweza ukaziwakilisha sehemu fulani. Kwa mfano, unataka kuwakilisha CV yako, unataka kupeleka barua sehemu. Sasa ili kuweza kuchapa hizi barua na kuandika barua, Microsoft Word unahitaji kuijua. Sasa hapa tumeifungua Microsoft Word. Naomba nisitumie muda mwingi sana kuielezea, unaweza kufuatilia mwenyewe baadaye kwa undani zaidi Microsoft Office kwa nini ipo na kwa nini watu wanaitumia Microsoft Office. Na Office ndani yake kuna Microsoft Word, kuna Microsoft PowerPoint, kuna Microsoft Access, kuna Microsoft Publisher ilikuwepo zamani na siku hizi sijui kama ipo. Kuna Microsoft Excel. Hizi zote ni office Microsoft ambazo zinatumika maofisini, na mtu ambaye amesomea secretary ya course anakuwa anaziweza kuzijua hizi, kwa sababu anatakiwa katika kazi yake ya kila siku hizi ndio anazozitumia. Na program hizi ni rahisi kujifunza na sio ngumu na hahitaji ugumu wote, na katika kujifunza hizi program unahitaji vitu vichache tu. Sasa naomba nianze kuelezea jinsi gani ya kutumia Microsoft Word au Microsoft Word. Kila mtu ana matamshi yake katika kuiita, lakini hii inafahamika kama Microsoft Word au Microsoft Word. Sasa hapa tumeshaifungua, na ukifungua inaweza ikawa tofauti kulingana na unatumia ya mwaka gani, kwa sababu mimi sasa hivi natumia ya mwaka 2006. No, 2016 samani. Kumradhi kidogo. Hii ni 2016. Mimi natumia kidogo latest ambayo ni imetoka ya mwaka 2016. Na hii imeboreshwa kidogo katika muonekano na baadhi ya vitu ambavyo tutaviona. Kwa mfano hapa sasa hivi tukiona hapa hivi, tukishafungua, kabla hujafungua dokumenti yoyote mpya, unakutana na kitu kinaitwa templates. Hizi ni templates. Templates maana yake hivi ni vitu ambavyo vimeshatengenezwa kama unahitaji kwa haraka kuvifungua, labda unataka kutengeneza flyer kama hii. Kwa hiyo ukiklik brochure kama hii, Microsoft Office hii hapa, Microsoft Word itakufungulia tayari imekuandalia sample kabisa ya nini cha kufanya. Kwa hiyo unaweza ukaja ukabadilisha vitu hizi content humu ndani na ukatumia hii imeshatengenezwa, na unaweza ukaitumia hii wewe mwenyewe kwa sababu tayari imeshakuwa imedesigniwa tayari. Kwa hiyo hizi ni template. Sasa unaweza ukachagua template. Kwa hiyo sasa kwenye kuchagua template, ukifungua hapa open, unaweza ukachagua mwenyewe template au ukachagua kufungua folder ambalo la jipya. Sasa kwa sasa hivi kwa somo la leo, darasa letu la leo, kwanza tunatakiwa kujua tu kwamba Microsoft Office ina vitu vingi ndani yake. Sasa Microsoft Office ina Word, ina Excel, ina PowerPoint, ina nini, lakini hizi mimi ninaweza kuanza kukufundisha leo Microsoft Word. Kwa hiyo tuanze kwanza na Word. Najua watu wengi wanaweza kuwa na maswali sasa hivi. Nitajibu maswali yote kwenye comment, naomba uniulize chochote. Ila kwanza tunaanza kujifunza Microsoft Word. Hapa nimefungua dokumenti yangu, hii ndio maana imeandikwa document 1. Sasa tunaenda taratibu. Ukifungua Microsoft Word, cha kwanza unachokutana nacho ni vitu kama hivi. Pale unaweza ukaklik, kwa mfano nikifunga, tufungue tena. Nimefunga na mimi naifungua tena. Nitaifungua tena sasa hivi, samahani, nitaifungua tena na hapa naifungua tena. Kama unavyoona nimefungua tena, tumefungua hapa. Sasa hapa kwa mimi imefunguka hivi kwa sababu mtu ambaye ameweza kulipia hii huduma ya Microsoft Word, kwamba mimi ningesign in hapa, maana hapa vingetokea vitu ambavyo nimevisave na vitu vyangu. Kwa hapo ukiingia kwenye business, maana hizi ni template za business. Sasa mimi sitaki template ya business. Mimi narudi hapa na nafungua blank document. Blank document maana yake tutapata karatasi nyeupe ambayo haijaandikwa chochote ndani yake. Kwa hiyo hiyo karatasi nyeupe tunaweza kuifanyia kazi.
Kwa hiyo blank document ndio hizi. Hizi nyingine zote ni template. Hizi zote ni template. Unazoona ziko nyingi. Unaweza kuchagua za education hapa. Za education maana za masomo, lakini sasa inabidi uwe na internet uzipate hizi. Mara nyingi ukiwa umeconnect na internet, ndio maana unaona mimi nimeconnect na internet hapa, maana yake napata hizi templates. Zinakuja ziko nyingi. Hata ukitaka nafikiri barua pia zipo. Sample za barua hizi hapa tayari. Barua, CV utapata. Mbona kama hii ni CV, ni resume CV. Sasa Microsoft Word ni hii hapa. Na inafanya kazi. Sawa? Vizuri kabisa kama mnavyoona. Sasa na ili tuanze, sipoteze muda, tutakliki blank document. Blank document ni kitu gani? Blank document maana yake ni document ambayo ni kurasa nyeupe, ambayo kama unaona imetokea ukurasa mweupe kama huu. Na huu kurasa tunaweza kutumia kuandika chochote labda. Labda tunaweza tukaandika mambo vipi. Umeona? Sasa huu ni ukurasa. Nitaanza kuzielezea tab. Leo nitaelezea tab kwanza na kazi zake. Hizi toolbars na tab zote hizi nitazielezea na kazi zake. Kwanza upate kujua basic Microsoft Word inafanya vipi kazi. Tutaanza. File inahusisha vitu hivi hapa ambavyo nitavielezea. New maana yake unafungua document mpya. Open maana yake unafungua document ambayo umeshaisave. Kwa mfano ukikliki hapa open, unaweza kaja hapa ukachagua wapi umesave vitu vyako. Ukafungua. Umeona? Kama umevisave kwenye OneCloud, umevisave kwenye PC yako, kama umevisave sehemu nyingine unaongeza hapa. Kwa mfano kama ukikliki this PC, maana yake itatokea vitu ambavyo mimi nimesave kwenye PC. Ukiklik browser itafunguka browser. Ukiklik OneDrive itataka usign in uandike OneDrive account yako. Na hapa save maana yake unazisave wapi? Unataka kuchagua usave kwenye document, usave kwenye OneDrive, uongeze sehemu ya kusave, uingie ukasave sehemu nyingine. Kwa mfano nikiklik browser hapa itaniambia niandike jina na ni save document. Hii mambo vipi? Kumbuka tuliandika pale kwenye ukurasa mara kwanza. Kwa hiyo hii imechukua kama title ya document yako. Sawa. Sasa tunaenda print, maana yake unataka kuprint. Sasa kwa mfano mimi nimeconnect na printer hapa, naweza nikachagua printer na nika print document yangu. Sitaelezea hizi settings za printer, hizi ni nadhani ni kitu kingine kwa watu wanaotaka kufanya kuprint, nitawaelezea siku nyingine. Share maana yake unaweza kushare hii document kwenda kwa email, kushare na watu, kusave kwenye cloud, kupresent online, labda kuna mtu unataka kumuelekeza, muonyeshe kwenye mtandao, pia unaweza kufanya hivyo. Export maana yake unaweza kubadilisha ukasave, badala ya kusave katika mfumo wa Microsoft Word ukabadilisha mfumo ukausave kama PDF. Kwa mfano ukichange file type, hapo utachagua type gani ya file unataka kusave. Tofauti plain text kama notepad unaweza kusave pia. Lakini hapo ukicreate maana kuna create PDF au XPS Express PDF format files hapo unaweka. Close maana yake unaifunga hii Microsoft Office yote. Ukiklik close hapa maana yake inakuuliza unataka kusave? Hapana. Sasa kwenye file hivi vinapatikana vitu hivi. Ukiingia account, hapa ndipo watu wengi wanapata shida kujua. Sasa mimi Microsoft Word yangu mbona inasema activate, ndio zile activate kwamba imekuwa activated, imelipiwa, labda ina product key zake ni genuine. Sasa ya kwangu mimi imekuwa activated na umeona hapa imeandika product activated. Na ni ya mwaka 2016, imetuandikia Office Professional Plus mwaka 2016 na imekuwa activated. Kwa watu wengine ambao wanatumia Microsoft Office ambazo hazijawa activated, maana yake watakutana na kitu hapa kimeandikwa product key. Unatakiwa itadai product key hapa. Hapa unaweza ukasign in kwenye account yako ya Microsoft. Kama una account ya Yahoo Mail, ukiingiza hapa inakubali na ina sign in vizuri. Unatakiwa tu click hapa sign in, itakuleta hapa na utaandika email address yako na uta sign in. Options, hizi options sitaziongelea sana kwa sababu ni settings za mtu ambaye ni advanced kidogo, sio basic. Hizi options unaweza kubadilisha language hapo, kaongeza language kama kwenye keyboard, ukabadilisha muonekano, kuna vitu ambavyo unataka ucustomize. Kwa hiyo sikushauri sana uchezee hii sehemu kwa sababu inaweza ikaleta mabadiliko ambayo baadaye hutoyahitaji na ukataka kuyarudisha. Na hizo ni somo la siku lingine. Kwa hiyo kwenye file tumemaliza vyote. Hizi info hapa unaweza ukaweka protection, labda ukaweka protection, ukaweka limit, ukaweka encrypt, ukaweka
password kwenye Microsoft Word yako. Kwa ukiklik hapo utaandika password ambayo unatakiwa ikumbuke, maana yake hii document utapomshare na mtu mwingine hataweza kupata hizi taarifa za ndani mpaka andike hiyo password ambayo wewe umeiweka. Maana yake unaiprotect document yako. Kwa mfano kama umeweka kwenye password kwenye CV yako, maana yake mtu hawezi kufungua CV yako mpaka umpe password. Unaweza kaandika hapa password na utaklik okay, na baadaye ukifungua hii document itakuwa inakuomba password kila unapoifungua. Hapa check time issues, unaangalia labda kama hii document inawezekana ikawa kuna watu umewatumia na sasa wamebidi wafanye marekebisho, na baadaye ikija kwako hapa itakuonyesha nani amerekebisha. Wakati huo mkiwa mna share hii document kwenye email au kwenye mifumo tofauti. Meje document hapa unaweza ukarecover kama document computer ilijizima ghafla na umeme ukakatika, sasa ukarecover, una click hapa recover and saved. Kwa hiyo vitu ambavyo vilipotea vinaweza vikarudi. Sasa turudi kwenye home hapa. Kurasa wetu wa home. Kurasa wetu wa home hapa tunaona kuna kitu kinaitwa home. Home nadhani kuna vitu vingi, ukiweka tu mouse hivi vinajielezea. Bold, underline, italic, inaandika hapa underline. Hii ni italic, hii ni mifumo ya maneno, unachagua size za maneno. Hii hapa unabadilisha unakuza herufi na size unaweza kukuza hapa. Hii unabadilisha herufi kuwa kama imeandikwa hapa, unaona imeandikwa decrease size, unapunguza size, na unadhani unaona namba zinashuka. Hii hapa unabadilisha, labda unataka kama zilivyoandikwa hapa, maana yake itakuwa sentence case, maana yake herufi ya kwanza itakuwa kubwa, herufi ya pili itakuwa ndogo. Lower case unaona hapa maandishi yatakuwa hivi, upper case maandishi yatakuwa makubwa. Capitalization each word, maana yake herufi ya kwanza itakuwa ni herufi kubwa kama hivi, lakini hii maana yake herufi ya kwanza tu, lakini hizo zinazofuatia zote ni ndogo. Hii itaweka capital letter herufi za kwanza. Hii itaweka small letter herufi za hivi kama unavyoona ilivyoandikwa hii. Kwa hivi vitu ukiweka tu hivi vinakuonyesha hizi ni shortcut. Vinakuonyesha ni shortcut tu za kuweka za kufanya kazi, kuweka center hapa, kupower format paint. Alafu kuna hizi ni headings type, heading type. Kuna heading type 1, type 2. Hapa kuna find, kuna replace. Kuna hizi ni vitu ambavyo viko kwenye toolbar. Kiingia insect unaweza kuweka table, unaweza kuweka break page, cover page, unaweza kuweka picture. Okay, hizi ni shape. Hapo unaweza kuweka charts, hizi ni chart, ukatengeneza chart. Hapo unaweza kuweka online video. Hapo unaweza kuweka hyperlink, link labda ukalink maneno yako, mtu akiklik impeleke kwenye hiyo tovuti. Umeona? Sasa hizi zote ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye insect. Tukienda kwenye design hapa unaona hizi ni mifumo ya maandishi, paragraph unaandika tu maandishi tofauti. Kwa unaweza ukachagua ukaangalia layout. Hizi ni layout. Hii ni margin kwa ajili ya mtu anayetaka kuprint baada ya kuongeza ukubwa, kama unatengeneza kitu ambacho kinataka kiwe vipi katika karatasi la A4. Hapa kwenye design tushamaliza layout. Hizi ni vitu tofauti tofauti, sitovielezea sana. References hapa ni kama unatumia kuna kitu kinaitwa table content. Sasa hivi mara nyingi vitu vilivyokuwa hapa vinatumika kwa ajili ya table content. Mailing ni vitu ambavyo unaweza kusema ukawa na share document kama nilivyosema, mtu akifanya marekebisho inaonyesha, ndio hapo kwa kutumia email. Haya. Hapa spelling, grammar, hizi ni review, kuangalia document yako ambayo umeandika maandishi, unataka kuangalia umekosea, kuna sehemu umeandika Kiingereza ambacho hakieleweki, labda unataka kubadilisha. Sasa hapo ndio sehemu unaweza kufanya. Sasa bila kupoteza muda, nadhani ningeweza kukuonyesha mifano ya vitu. Hii ni print layout. Hapa ni view, hizi ni view layout. Kwanza tukawa kwenye read layout ambayo read ni hii. Na ukitaka kurudi nyuma unabonyeza escape kwenye keyboard yako. Kuna web layout. Mara nyingi watu tunafanya kazi kwenye print layout ili iwe rahisi katika kuprint, tujue itavotoka kazi yetu itatoka vipi. Ruler, unaweza kuweka ruler. Mimi watu wengi wanapenda, lakini mimi sipendi kuweka ruler. Hii ni zoom, vitu vingine vinaeleweka. Hapa tell more about us, unaweza ukasearch kitu chochote, unaweza ukalive a comment, how do I share my document. Ukiklik hapa kama umeconnect na internet itakuonyesha, unaweza ukatuma, inakuja moja kwa moja, una search kama shortcut. Kama una send document, share document, save document. Umeona, ukiuliza swali hapa wanakujibu. Kwa mfano tukiandika password. Ngoja, tukiandika labda kwa mfano underline. Umeona, ikija ukiklik underline ukiandika tu inakuja inakuletea underline, unaweza kuweka mistari unaotaka wewe hapo hapo kwa underline bila hata kwenda kutafuta huko.
Kwa hiyo utachokiandika hapa kinakuja, ile option inakuja hapa inatokea. Kwa mfano maneno yangu haya nikia select, nikija hapa nikiandika underline, tukiandika hapa underline na tukaklik hapa, tukiweka hivi tayari ina underline. Kwa hiyo hii ni shortcut nyingine ya kupata vitu. Kompyuta haitambui, ndio maana maneno yanaweka mistari hivi, haitambui Kiswahili. Ila ukiandika Kizungu hapa huwezi kukuta kuna mistari. Kwa hiyo baadhi ya neno ambalo halitambuliki kwenye grammar litatokea na alama nyekundu. Na alama ya kijani maana yake kuna nafasi umeweka space kubwa. Alama ziko za rangi tofauti tofauti, tutaangalia. Sasa hapa bwana, leo baada ya kukuonyesha hivi, nitakuja kukuonyesha jinsi gani unaweza ukatengeneza, tukachapa document hapa mara moja, tukatesti tuone document ilivyo na jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya. Kwa mfano tukitaka labda kutengeneza CV, kuchapa barua. Sasa naomba nianze kukuonyesha kwenye video ya pili ambayo itakuonyesha jinsi gani ya kuchapa barua na kutumia hizi baadhi ya option hapa juu. Karibuni sana na nashukuru, naomba usisahau kusubscribe channel yangu na tutaendelea na hili somo kwenye video ya pili. Karibuni sana.